janjaga, kaelekea janjaga, kajenga nyumba kaka. Mimba za utotoni, tafadhali lotazama, sijenge donda koni, maisha ya kasimama. Zee ujana umemka, zuruma ya mali kwa tama, kuwa mtu kishuja, zuruma ya mali kwa tama. Hawa paka wangu. Chanjaga, kaelekea chanjaga, kaelekea chanjaga, kajenga nyumba kaka. Mwanangu mwana siti, vijino kama chikichi, vya kujengea vikuta, na vilango vya kupita. Paukwa, paka wangalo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 l
basi takwa mimi basi yake. Mbona mimi nitakani na huo uswahili. Ngeie pesa mfanye ndima. Hii ndio shia. Nipo kipesa kizaidi. Naona upo kama benki. Kwa nini unawahi kuondoka na unachelewa? Tamama, hiyo mimba inazidi kukua, hafazilenge kwa inakaa hivyo hivyo, yani hiyo inazidi kukua, kila siku unavuenda. Hivyo nafikiri nisipoenda hata kumwambia mama nafikiri mimi nitafikiriwaje. Mm-hmm. Bwana wewe, mimi nashukuru sana kwa mlivyonifanyia. Sasa mimi nimefanya. Wewe na wale jamaa zako, mimi singewajua wale jamaa zako sama na wewe. Haiwezekani. Wale watu waje hapa walete talaka wao. Yaani yule mume mwenyewe alioacha yule mwanamke ndo analeta talaka. Ndio sawa sawa mimi. Sikunivunjia mimi heshima, si matusi yale. Yale matukangano kabisa yale. Ah. Yaani kaita talaka yule mume mpaka hapa kwako. Acha kujifanya ujui bwana. Wewe ndio mshenga usijue kwa sababu gani. Wanaweza kufanya jambo wale bila kukwambia wewe. Sisi ndio mmekaa mmeshauriana kwamba kwamba leo hivi. Hapana, mimi sijui. Yaani wale mabwana muda mrefu mimi hatuongee vizuri. Tokea wakati ule nilipokuletea taarifa kwamba hawamtaki mtoto wako kwa sababu anawalingania dini kule. Baba mkwe wake, mama mkwe wake wote analingania dini. Sasa hawamtaki, walinituma mimi nje kusema huku, mimi nikakataa kwamba huyu mtoto yuko sawa. Hana makosa, yuko sahihi. Kwa hiyo umeona mimi tayari nipo upande wa mtoto namtetea, na wao wakanifanyaje? Wakanitimua kwamba usije tena hapa. Umeona? Sasa mimi siwezi kulazimisha kwenda. Wale matajiri bwana wanaweza kufanya lolote. Alafu hata kwenye sheria wanashinda wao. Kweli wale hawana. Unajua? Nasema adabu hawana, nazungumza nikimaanisha kweli wale hawana adabu. Kwa sababu haiwezekani yule mtoto ambaye ndio mkwe wangu alete talaka kwenye nyumba hii. Kweli hana adabu. Hana adabu kabisa. Ikishindikana basi afadhali hata angekuja baba mtu. Wameleta hapa talaka. Nadia, lakini mimi nikwambie jambo. Ndio. Binadamu aliwezi kupangua. Sawa sawa kweli. Nalo lipanga Allah. Binadamu hawezi kulipangua. Mwenyezi Mungu ameonyesha shani yake. Ndio. Binti yangu ameletewa posa tena. Barua ya posa, eh, barua ya posa nyingine mtoto. Mtoto wa mzee Kombo kaja hapa kaleta barua ya posa. Kwamba ukimpiga teke shura unamuongezea safari. Basi wewe una kama umekomoa kama nilivyokuambia. Kila jambo huenda bila Mwenyezi Mungu alivyolipanga. Ndio. Ndio maana wakati mwingine mtu unaweza kujisifia akili. Mimi na akili sana. Nimetengeneza mipango imekuwa sawa sawa. Nimejenga nyumba, sijui nimenunua gari, sijui nimefanyaje. Ukajisifia. Lakini kumbe wewe si lolote si chochote. Mwenyezi Mungu ndio mipango aliyo. Ndio aliyokunyoshea. Mimi naamini wale wana fedha. Lakini fedha waliokuwa nayo naona wale wanakufuru na ile fedha waliokuwa nayo. Maka ujue ukiwa na fedha ukaitumia vizuri. Ndio. Basi Mwenyezi Mungu atakufungulia mlango wa heri. Ndio. Lakini ukiwa na fedha na ukaitumia vibaya, Mwenyezi Mungu atakufungulia mlango wa shari. Ndio. Manake fedha ilivyo upenda sana mimi kuitolea mfano kisu. Yaani ipo kama kisu. Aiwa, ukiwa na shida kukata nyama utachukua kisu utakatia nyama. Utakata mboga, si utafanyaje? Mti, utakata mti. Lakini pia ukitaka kumuua mtu ukichukua kisu. Kisu pia. Mchinja nani? Naua. Lakini jambo jingine nitakupa hadithi. Ndio. Hii hadithi inaitwa yote kheri. Inaitwa yote kheri. Yote kheri na. Pana bwana mmoja mfalme alikuwa anamfanya kazi wake.
wakatoka wakaenda polini kuwinda. Wakati wanakwenda, mfalme akamuona kongoni mnyama. Kongoni ni mnyama. Ehe. Mfalme hana karaka kachukua bunduki, piga risasi kongoni. Risasi imempata kongoni shingoni, lakini bado anatapatapa. Mfalme akateremka haraka kwenye farasi, akamuwai yule kongoni ili apate kuhalalisha kuchinja kabla ya. Ndiyo. Sasa kwa sababu kongoni alikuwa bado ana nguvu katika kitikitiki ile, yule bwana akamchinja kongoni. Lakini na yeye kajikata kipingili cha kidole. Fanya kazi yake naye akaja pale, kufika pale amkuta yule bwana amesawajika. Kuuliza vipi? Kama yule bwana katika kitikitiki ya kumchinja huyu mnyama nimejikata kidole. Bwana akambia basi yote heri. Mfalme akakasirika na lile neno. Aliloambia yote heri. Yote heri akakasirika. Yaani mimi nimejiumiza kidole, nimejikata kidole. Kidole kime, kipingili kimetoka kabisa. Bwana ambia yote heri. Huyu hana adabu kumbe. Basi akaambia nenda kaniletee maji kisimani. Yule bwana akaenda kisimani, mfalme akamfuata nyuma nyuma. Yule bwana alipofika pale anataka kutoka maji tu, mfalme akamsukumiza kisimani bwana. Yule bwana mfalme akasema yote heri. Koka lipizia. Basi wametoka pale, kutoka pale mfalme kachukua yule kongoni wake sasa mnyama yule, akamfunga kwenye farasi, kafunga vizuri kama mzigo, yeye akampanda farasi anaondoka zake. Alipopita katikati ya msitu akakutana na wale watu ambao wana kawaida kila mwaka kumuua mtu mara moja kwa ajili ya kafara yao. Wakamkamata mfalme. Sasa hatuampata mtu wa kumuua. Wakapeleka mpaka kwa mkubwa wao. Mkubwa wao tukafika pale akasema amempata kwa mtu. Hebu mkagueni. Ametimia viungo vyake. Bwana kajikata kidole. Wakasema kuna kidole kimekatika, ambia mwacheni. Mwacheni atufai. Ana kasoro. Ana kasoro. Akamwacha. Yule bwana alipiga hatua kidogo akamkumbuka mtumishi wake aliyomtumbukiza kwenye kisima. Kwenye kisima. Akarudi, akatumbukiza ndoo mle, akamtoa, akamvuta mpaka juu. Alikuwa bado hajakufa. Bado hajafa alikuwa atapata. Ambaye nimekutoa toa, nimekutoa kwenye maji, akaambia yote kheri. Akaambia msemo huu siupendi, ila nitakuhadithia kitu ambacho nilihadithia. Nilipokuwa naondoka kwenda nyumbani, nilipita katikati ya msitu. Nikawakuta watu wanao wana kwenye kawaida ya kumuua mtu kwa mwaka mara moja, na kafara ya kumuua mtu. Waliponiona mimi wakanichukua mpaka kwa mkubwa wao. Mkubwa wao akasema mkagueni, katimia viungo, ikautukana nimekatika kidole kimoja. Kwa hiyo hawakunitaka kwenye kafara yao. Sifai. Sifai. Akaambia yote heri. Akaambia ndio unapenda sana kulitumia. Ila mimi sijipendi, akasema ndio maana nimesema yote heri. Hata wewe ulivyonitumbukiza kwenye kisima ulivyonitoa, nimesema yote heri. Kwa nini yote heri? Usingelitumbukiza ndani ya kisima, tungelikwenda wote mimi na wewe. Wewe ungeponyeka, lakini mimi mzima ndio ningekuwa kafara. Na ndio maana wewe pia ulipojikata kidole nilikwambia yote heri, Mwenyezi Mungu kuna kitu kakupunguzia. Usinge katika kidole, ungekuwa na viungo vyako kamili kule, wangekufa. Kwa hiyo yote heri. Sasa kinachofanyika chochote yote heri. Ukiwa maskini yote heri. Ukiwa tajiri yote heri. Unatumiaje utajiri wako? Maana kwa utajiri ndivyo kama kisu. Kwa hiyo ina maana wale watu kule utajiri wao wanaotumia visivyo heri. Kabisa kabisa. Hautumii vizuri. Hautumii vizuri. Naam. Thank you.
Mama. Mama, mimi kuna jambo nataka nikwambie. Lakini kila nikitaka kukwambia roho yangu inasita. Sielewi nianze wapi niishie wapi. Ni kitu gani hicho kizito mpaka ushindwe kuniambia wewe? Ni jambo gani? Mama. Nakusikia ongea. Mwansiti ni mjamzito mama. Eh? Mwansiti ananipa. Nani? Wasema? Ni mwino wa namba ini. Ha. Ni mwino ya mbeko, ni mzee muogo imi nyamu. Hapana mama, hata hivyo Mwansiti alikuwa anaogopa kuja kukuambia wewe kwa sababu anajua wewe utamsemea kwa baba na atapigwa. Lakini mimi nilikuwa naomba ile jambo lishie hapa hapa. Tukae mimi na wewe tuzungumze. Ondoka, ondoka. Maana wewe alipokuwa kikushirikisha ya kwake ulikuwa yashabikia. Yangekuwa yanakuumiza nafsi usingekubaliana nayo. Mpaka leo hii ndio hajaniambia mama Mwansiti. Teweka hapa mimi. Ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tostiri ya Rabbi. Tamwambiaje mimi mzee mwangu na mwanzia wapi mimi nitambebea mbeleko gani? Ha! Ni watoto ni. Ni watoto. Nasema amka uondoke sitegete kukua. Nasir. Badilika siku hizi. Yaani sio Nasir yule ambaye namjua mimi. Niko mchanganyikiwa. Hasa ningechanganyikiwa ningekusimamisha Nasir jamani. Ina maana unijui mimi? Yaani nilipokuona yani nilikuona mtu na akili zako timamu. Kumbe ni zero kabisa. Ukaanza kumi siku Nasir. Upo? Ah, subiri. Hivi una matatizo gani? Nimeshakwambia sio tu Nasir, mbona unang'ang'aniza? Labda nikusaidie jina langu. Eh. Naitwa Maua. Basi subiri basi. Eh? Ila mimi najua tu wako utakuwa tuelewa. Ya, yeah, kuna sehemu mimi naenda. Ya, yeah, ungeniachia namba yako ya simu ili mradi nikutafute baadaye nitakueleza. Yaani mtu anakukatalia pale pale, alafu anakukubalia. Maana sijaelewa leo pale. Yule ndiye. Ila tu nimetumia technique. Unajua technique? Ili nipate. Sasa mazani nimepata namba yake. Basi kaisha. Wenzetu, kitu kibwana. Leti kama mda huu tungitumia sasa hivi tungekwenda bichi kufanya mazoezi. Tungekuwa tumepata vitu vingapi? Wewe sema mwanangu unajua kutongoza. Kama vipi mimi nikupe mistari na utafute wako. Kibwana, tuheshimiane. Sikuwe kunyesha kidole hata siku moja, lakini leo hii nadili kunyesha kidole. Mimi sipo kama hivyo mpumbavu. Mimi nikitaji kufuata nini? Ni mpumbavu. Ndio mpumbavu. Mimi nikitaji kupata msaada hata sasa hivi mimi naweza kupata. Tena halali, sio kwamba unataka kama wewe. Waandoa mpumbavu wewe. Sasa nakwambia hivi. Na kuanzia sasa hivi uwe pita njia yako, amenipita njia yangu. Sasa Abdulie. Duli. Unaweza kwa umelala, umechoka, unaona hata kwa mkaa nchini unakuwa unaona shida. Ni siku zinako hazifanani. Pia kwa sababu wewe unajikuta kudua. Karibu. Asante, nami.
Ina maana boss afikirie. Sisi pia tuna shughuli zetu za kufanya, ina maana yeye yani akiamua jambo yani ndio hilo hilo. Oh. Tuna biashara zetu sisi. Tunafanyaje? Yaani ukizingatia hapa nyumbani na mgeni, nitamwachaje? Ah, wewe ndio dada. Eh. Mimi chumba changu mwenyewe nimekitoa. Miezi mitatu. Na toa kodi bure afu mimi mwenyewe sikai mwa. Nitakuwa nafanya kazi ya ujinga. Mimi chumba nimechoa. Sasa si mbaya kama dada ukaongea naye ukamsafirisha akarudi kijijini, maana miezi mitatu mimi alafu ni mgeni hapa. Siwezi kumwacha peke yake. Kwa hiyo nizunguze naye, ingezekana nipe nauli ya yeye. Ongea naye mwenyewe. Eti dajao. Hiyo taarifa ilonifikia sasa hivi, umesikia? Wote kapiga simu hapa ghafla ghafla kesho tunasafiri. Na mimi nafikiria hapa sasa kukuacha peke yako hapa. Kwa hiyo utakao niambia pa nauli shilingi ngapi kutoka hapa mpaka kijijini? Ayo walisemekana mimi yote nimeasikia. Na nimekuelewa vizuri. Lakini mimi ninachoona ni kwamba wewe nenda hiyo safari. Mimi nitabaki hapa mpaka utakaporudi hiyo miezi mitatu. Utanikuta hiyo pesa unayotaka kunipa mimi ya nauli, utaniachia tu kama mimi nitakuwa nafanya ila kula. Wewe nenda. Kwa nini nyumba ikaikae kati mimi nipo? Mwenyeji wako anaondoka. Sasa unabakije hapa nyumbani? Cha msingi ni kukubali uende kijijini. Hapo mwenye jomo ndio anaondoka. Sisi tunakwambia. Wewe unajua mimi na wewe chukoje? Eh? Unajua mimi na wewe chukoje? Mimi hata nikijua ainisaidia. Sasa basi chukoje. Hata hayo unayoyasema, mimi yaweza kanisaidia kitu. Unasikia? Wewe kama umeleta ujumbe wa kumwambia huyu sio aende kazi sio akakaa miezi mitatu sio miezi sita, hayo ni ya kwenu wewe na huyu. Alafu na mimi na huyu tuna yetu. Umesikia? Wewe una amri ya kumwamsha huyu anipe mimi pesa niende kijijini huko. Sasa mimi siendi kokote, niko hapa hapa. Huyu atakwenda na atarudi na atanikuta hapa hapa. Sawa? Shiza. Hebu ongea. Sasa sasa kwa mimi wanaku nang'ania. Mimi samahani. Umesikia? Ah. Umesikia? Ndio unanichibua. Kwa hiyo Mbona unaondoka? Mimi ungekuja kwangu, ndio ungenijua kama mimi mau au nini? Na nije kwako mimi wewe unanihusu nini? Nenda huko. Wewe unanihusu nini mimi nije kwako? Hebu kwenda huko, mwana kwenda. Mama haya. Mzigo wa usafiri chochote. Ya gari yetu. Basi. Aende zake huko bwana, anataka kuja kuvuruga watu maisha yao hapa. Mimi na wewe tujue sasa tulikotoka. Anataka kuja kuharibu udugu wetu, yeye nani yule? Basi aishi. Sasa sikiza shida. Mimi sasa niko kokoti. Nenda na utanikuta. Sio ngwambie jawa. Hata mwenyewe pia nimegeili hapa kwa nini? Na nimeona kukuacha wewe peke yako pia dadangu. Siwezi. Nimeona bora tu nikae tu. Sababu mimi hawezi kuniambia safari ya ghafla ghafla hiyo. Usikafike basi. Washibu wa mbwande. Makimbita chongo hapa usubu.
sio wewe. Kwani wewe na mtama unapofoto? Mimi ndio ndio nimesimanga kwa yale nimesimanga. Kujaua. Kwa nini? Wewe kwa kuna shonyo hapo. Wapo usubu. Lishi. Ngine na kurbani. Ngine na kitani. Ngine mwalimu. Ngine na rais. Lakini wote kufu. Wewe mtu wewe. Wewe mtu. Wewe kwa kuna mshamba. Wewe yeye anataka lakini kwa ile unishinda. Ndio mpende. Nini? Maanisha kitu moja. Wewe ndio mtaka kwa. Nini? Tulia ujana. Nini? Ndoki. Nini? Unaongeza vinyesi nitakongeza yeye na wewe. Wewe kaizi mwingine pesa. Mimi nitakongeza kinyesi. Unyo vile pesa una pesa unyo vile hiyo. Tunio vile nako. Amchaku kwa sio mgonjwa. Mgonjwa wewe makula kani bili za ulaje? Majanga. Jina langu. Majanga. Jina langu au ndio ndio unataka gani? Kwaje kidogo? Nini? Mara mwisho. Unaanza. Naendelea kaja Israel tu alo. Ndio kuogopa. Nani? Sote mazoea tu wao 10 na nyimmo. Kani mbili za uo mna malizi kumwa gani. Kwa kitole kumwa jawali. Kibishia. Tafadhali lotazama sijenge donda koni maisha yakasimama mzee ujana umemka dhuluma ya mali kwa tamaa kuwa mtu kishujaa dhuluma ya mali kwa tamaa paua pagawa paua pagawa kaelekea chanjaga kaelekea chanjaga kaelekea chanjaga nyumba kaka mwanangu mwana siti vijino kama chikichi vya kujengea vikuta na vilango vya kupita kaukwa